Mjambo. Mbwazima. Kuna mazuri hapa sidi kama mnaweza angalia. Kuna sweatpants sidi kama mtaangalia. Urizo. Kuangalia mburi. Hai hizi ni mama angalia. Kiko kwanu. Hizi ni mpya kabisa. Asante. Na pesa ngapi? Lakini unauzaje? Eh? Unauza 700 tu. Ngapi? So sana. Hizi ni mpya kabisa bwana. Ushipangalia. Kesho nyingine. Kuangalia mburi. Na una pesa ngapi? Kesho labda. Hamtaki. Mazuri naleta bure. Hizi dukani zinazonga 1500. Sio kama mnajua. Sanua mabati kitu na wewe. Ngosa. Sasa changia. Hapo basi. Asante. Asante.